sio kila mtu anaweza kuruhusiwa kuwa na nuclear. Wanaangalia kwanza hii nchi wana akili timamu. Kwa hiyo kuna nchi zingine zinang'ang'ana kuwa na nuclear na zenyewe zinang'ang'ana. Wale wakubwa hawa niliowasema hawa watano wanaiangalia hii nchi hii na akili timamu. Wanasema hii nchi haina akili timamu. Ikipata nuclear hii inaweza kufagia popote. Kwa hiyo inazuiwa. Tumekuzuia wewe. Kwa nini nyie mnazo? Akili yako wewe tunavyokuona hivi. Akili yako wewe bado mawaluwalu wewe. Tulia kidogo. Kwa nini nyie mnazo? Shika adabu yako, nyamaza kimya. Tutakuangushia kitu kizito hapa. Dunia imeharibika. Vita kati ya taifa na taifa, ufalme na ufalme, ndugu na ndugu, kampuni na kampuni, vita. Na kinachoogopwa sana kwenye vita vya sasa hivi ni silaha za nuclear. Silaha za nuclear ndio kitu kinachoogopwa sana. Nchi ikisemekana ina silaha ya nuclear, nchi zingine zote zinakuwa zinaiogopa. Hata kwenye medani za diplomasia mnapojadiliana nchi hiyo, mnajadiliana kwa makini sana, msichokoze. Na mpaka sasa kwenye medani za kijeshi au za kisiasa imejulikana kwamba nchi kupata silaha ya nuclear inaleta political stability, yani mnaheshimiana. Kwa mfano, Umoja wa Mataifa unaouona unaweza kusema tu Umoja wa Mataifa, lakini una matawi yake. Umoja wa Mataifa lakini afya, Umoja wa Mataifa lakini wakimbizi, Umoja wa Mataifa makazi. Ni kama wizara unavyoviona hivi, lakini Umoja wa Mataifa. Lakini ubongo hasa wa Umoja wa Mataifa ni lile Baraza la Usalama la Kudumu la Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama la Kudumu la Umoja wa Mataifa, kuna Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, alafu kuna wakaka wakuu ambao wanaitwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la Kudumu. Wakubwa hao, unamwona Mrusi, Mchina, Marekani, Mwingereza, nafikiri na Mfaransa. Wachache tu, hao ndio wakaka wakuu wa dunia. Ukiwachokoza hao unayo shughuli, kwa sababu ndio wajumbe wa kudumu. Hebu sema wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa jina lingine tunawaita ni nusu miungu. Tuwaite tu hivyo. Whether ni nusu miungu kweli wamejiita wenyewe, lakini tuwaite hivyo yaishi. Wale ndio wanaweza kuamua nchi fulani ipigwe au nchi fulani achwe. Wakikaa kwenye kikao chao mmoja wao hawa watano akisema kwamba nataka kumpiga fulani, asipopatikana kati ya hawa kusema kwamba huyo ananihusu, achana naye, unapigwa. Sio lazima umekosea, ni kwa sababu tu unapigika. Sio lazima umekosea. Wakikaa wao wanasema huyu bwana ananifanyia mambo ya ajabu, nataka nimpige. Hapo kwenye baraza lao lazima mtu mmoja aseme kwamba huyo usimpige kwa sababu ananihusu. Ndicho kinachoitwa kula ya veto, kwamba mmoja wapo ambaye ana kula ya veto kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hawa wachache hawa ndio wanaoongoza dunia. Hawa ndio wanaitwa nusu miungu. Tuwaite tu hivyo yaishe. Wawe wamejiweka wenyewe, hawajawekwa na mtu, wawe ni waongo, lakini wanaweza kukuchafulia hali ya hewa hawa ukiwachezea. Kwa hiyo sasa wanapokuwa wamekaa hawa mabwana hawa ambao ni Baraza la Usalama la Kudumu, wajumbe wa Baraza la Usalama la Kudumu la Umoja wa Mataifa,
wakiwa wanamjadili mtu. Ukijadiliwa wewe mle, vile vitaifa vyetu vya Kiafrika hivi, ukijadiliwa lazima na wewe uwe na mkubwa mle ndani wa kukutetea, aseme yacheni Tanzania jamani. Kwa hiyo vitaifa vingine vyote vidogo vidogo hivi, kila kataifa kana baba kwenye hilo Baraza la Usalama la Kudumu la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wanapokuwa wamekaa wanazungumza, bwana nataka Tanzania niangushie jambo fulani fulani, wameniudhi sana hawa wakubwa watano. Mmoja kati ya hapo Mchina anasema mimi Tanzania wao ni rafiki zangu bwana, achana nayo. Wanaheshimu, wanakuacha. Akisema mimi bwana nataka niangushie jambo Uganda, akikosekana wa kusema mle ndani kwamba bwana Uganda ni watu wangu, imekula kwako, na sio kwamba umekosea, unapigika na wakubwa. Na hawa wote ndio hayo masilaha ya nuclear wanayo. Kinachowapa hiyo jeuri hiyo, wana vifaa. Wakidondosha kitu hapa Dar es Salaam haipo dakika moja, sio kwamba kuna maiti, hamna maiti, hamna mtu, hamna jengo, hamna nini, hamna chochote. Kitu kadogo tu kamedondoshwa pale pu. Wenzetu walishafika mbali. Wakati sisi tunalima mihogo na mtama na uwele, wenzetu wako mbali. Kwa hiyo nguvu yao ya kijeshi, nguvu yao ya kiuchumi inawafanya waheshimike. Na hata vinchi vingine sasa vinavyopigana, kwa mfano nakumbuka India walipigana miaka mingi sana Pakistan. Vita haiishi. Baadaye huyu Mhindi akaona huyu Mpakistani bwana nisumbua sana. Kwa siri na kwa haraka Mhindi akatafuta mabomu ya nuclear, akapata nuclear. Alipopata nuclear, Mpakistani akaona nitamalizwa, nishike adabu yangu. Mpakistani naye siri naye Mpakistani akapata nuclear, akamwambia Mhindi nina nuclear na mimi, piga na mimi tupigane. Kwa hiyo vita ikaisha kwa sababu mmeheshimiana, mmepimana kwamba ngumi yake ikinipata nikaikwepa, ikinipata nakufa, lakini nikiikwepa anakufa yeye. Kwa hiyo kwa sababu ya silaha hizo za nuclear, dunia sasa wanaogopana. Ndio naona Mrusi ndiye ana nuclear nyingi kuliko watu wote duniani. Mrusi unayemwona huyo, usimuone hivi amekaa hivi kushoto, ana vifaa vya maangamizi vya kutosha. Kimchezea na kuangushia. Kwa hiyo nuclear ndiyo inaheshimiwa kwamba na sio kila mtu anaweza kuruhusiwa kuwa na nuclear. Wanaangalia kwanza hii nchi wana akili timamu. Kwa hiyo kuna nchi zingine zinang'ang'ana kuwa na nuclear, na zenyewe zinang'ang'ana. Wale wakubwa hawa niliyowasema hawa watano wanaiangalia hii nchi hii na akili timamu. Wanasema hii nchi haina akili timamu. Ikipata nuclear hii inaweza kufagia popote. Kwa hiyo inazuiwa. Tumekuzuia wewe. Kwa nini nyie mnazo? Akili yako wewe tunavyokuona hivi. Akili yako wewe bado mawaluwalu wewe. Tulia kidogo. Kwa nini nyie mnazo? Shika adabu yako, nyamaza kimya. Tutakuangushia kitu kizito hapa. Unaona nchi inatulia, inashika adabu. Kwa hiyo mwenye nguvu ya nuclear ndiyo mbabe. Yanafuata na mambo mengine sasa ya nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kijeshi na nini. Kwa hiyo nuclear ndiyo silaha ambayo sasa hivi inafahamika kuwa nzito kuliko yote. Pengine sasa wewe ukisema nuclear hujui. Mimi nikupe mfano kidogo, kwa sababu nilipokuwa Japan nilitembelea mahala panaitwa Nagasaki na Hiroshima. Kwenye vita vya pili vya dunia, Wamarekani walipoona Mjapani hataki kusarenda ili kuokoa gharama za vita, sababu vita hii piu tutachukua muda sana, tuokoe gharama ya vita, mdondosheeni kitu. Kikadondoshwa hapo Nagasaki na Hiroshima. Hiroshima ni kwa sababu kulikuwa na kiwanda cha kutengeneza silaha wakati ule kilikuwa hapo. Kitu kikaja, inakuja ndege
inapita hapo juu, inakadondosha kale kadudu kale. Kakiwa pale juu kwanza kanalipuka. Kwanza ule mwanga, si unaona mtu anapopiga picha ile flash. Kenyewe kakitoa ile flash, wote wale mlioiona hiyo flash mnafariki. Acha na kupigwa vyuma kwamba chuma kimeingia kichwani. Hii haina chuma yenyewe hiyo kitu. Wale walioona ule mwanga wanafariki. Cha pili, ule mungurumo wa sauti. Sauti ni kubwa, yaani sauti inapiga kubwa, mtu matumbo yanafumuka. Yaani mtu aliye chini kanapigia pale juu pale chini kwa sababu ya sauti. Unajua mtu ana matundu kwenye mwili kama pua, mdomoni, masikioni. Kwa hiyo sauti inaingia kwenye mwili wa mtu, inafumua mwili. Naona maneno haya? Hapo bado kiko hewani, mlishaisha wote. Hakuna mtu aliyechomwa chuma wala nini. Kwa hiyo ya kwanza ile flash ile mwanga ule unakuwa ni mwanga kama unavyoona welding machine wanachomelea wale. Sasa wenyewe ni mkali sana. Nikakuta pale Hiroshima, Nagasaki, mwanga ulipopiga, ule mwanga ukambeba mtu mmoja ukaenda kumbandika kwenye ukuta. Yaani mwanga ameuona, hasa ule mwanga ukambandika kwenye ukuta, akawa kama negative. Nazionaga zile picha za zamani tulikuwa tunaangalia hivi kwenye jua. Mtu amebebwa mzima akaenda kubandikwa ukuta, amekuwa negative kwenye ukuta. Sio kwamba ni mtu, ni alama tu kwamba alikuwa anapitia humu, hii mikono hayupo. Kwa hiyo kwanza ni mwanga ule, mlipuko. Cha tatu kinachofuata joto. Kakiwa pale juu, joto linaongezeka. Joto linaongezeka kiasi kwamba ni joto lenye uwezo wa kuyeyusha vyuma. Na joto la kuyeyusha vyuma linaivaa Dar es Salaam yote Dar es Salaam yote, uwezo wa kuyeyusha vyuma. Celsius maelfu. Yaani maana yake chuma kikubwa, chuma kinageuka kinakuwa uji. Kwa hiyo lile joto sasa wenyewe sio kwamba mnaungua, mnapotea. Sio kwamba ukipigwa nuclear utaokota maiti. Hawapo. Hata kusema kwamba wamekufa wangapi huwezi kusema. Ikija kutua chini sasa hampo. Kinachofuata cha mwisho sasa ni mionzi, inaitwa radiation sasa, ambayo sasa yenyewe inasababisha watoto watakaokuwa wanazaliwa vilema, hawana jicho, hawana mdomo. Inaendelea yenyewe hiyo sasa radiation pale palipopigwa, inaendelea hata miaka 40 mpaka 50. Kidude hiki kimoja ambako huyo Mrusi anavyosuia 1000 na ngapi, vya kwamba mkinichokoza na washughulikia. Anayefuata kwenye kuwa navyo Marekani anavyo, afuata Mwingereza, Wafaransa, na kuna vinchi vichache ambavyo na vyenyewe vilishatengeneza lakini havitaki kusema ninayo. Na kuna vinchi vikorofi hapa Mashariki ya Kati kanayo, ila hakataki kusema. Unakaona kadogo lakini kajeuli tu. Unajiuliza huu jeuli wako unafuata. Kwa hiyo mnakuwa mnaona huyu jeuli, huyu mbona mtoto? Ukiona mtoto mdogo anakuchokoza na kukutukana wewe mtu mzima, ujue watu wazima waliomweka pembeni wapo. Umenielewa eh? Kwa hiyo kuna vinchi vingine vidogo na vile kinatukana. Sio kinatukana kababe, yani kako kadogo ila kababe. Unajua unakaruza na nuclear wewe sina. Ubabe huu unatokana nini? Utajijua wenyewe. Kanapiga watu tu. Kwa hiyo ndio maana nuclear inaheshimiwa kwa sababu ya nguvu zake. Lakini sasa cha ajabu, kuna nguvu nyingine ambayo ni kubwa kuliko nuclear inayoheshimiwa. Nguvu hiyo inaitwa neno la Mungu. Umenielewa nilichosema? Nguvu hiyo inaitwa nini? Neno la Mungu. Ni kubwa kuliko nuclear. Sasa utaniuliza ni kubwa kivipi? Ni kubwa kwa sababu, sikiliza vizuri, neno la Mungu ni kubwa kuliko nuclear kwa sababu
Kufunguliwa sio lazima iwe tu magonjwa. Kufunguliwa kwenye umaskini uliokubuhu. Kufunguliwa kwenye kupata na kupoteza. Wewe ni mtu wa kupata alafu unapoteza. Kufunguliwa kwenye kutoka kwenye familia ya umaskini ambao hawachomoki. Tangu babu wa babu mko pale pale. Wenzenu wengine angalau tunachomoka, tulizaliwa tunakunywa uji chukuchuku bila sukari. Wewe unapotaka kunywa sukari, ili uweke sukari nayo inapanda ili tu usinywe. Yaani hauruhusi kabisa kunywa sukari. Umepata angalau kakazi, angalau utume angalau kilo moja Kyela, Sengerema, Machame, Ludewa, Lujewa wakanywe sukari. Hawaruhusiwi. Mizimu ya kula ilishawa tight. Hakuna kula sukari, kunywa sukari, wala kula nyama. Ninyi ni matembele, dagaa, mnabadilisha tu. Kama sio wa Kigoma dagaa, basi ni waziwa Victoria. Kama sio Wanyasa, yani umetaitiwa. Na hakuna dalili za kutoka. Nuclear haiwezi kukutoa kwenye jambo hilo. Neno la Mungu linaweza likakutoa.